Tuko live tuko live, no, umenirudia hapa, tuko live. Kwa hiyo tunashukuru umekuja wakati mzuri kabisa. Nimekuja wakati mzuri. Nimejileta. Umejileta mwenyewe, jambo la heri kabisa. Swali letu la kwanza tu bwana, mmepokeaje waamuzi kutoka nje, kwa sababu nyinyi ndio mnakwenda kuchezeshwa hapo kesho dhidi ya mtani wenu Simba? Okay. Kwanza kama club ni kiri kwamba we are not aware kwenye decision hii ambayo imefanyika, na kwa kuwa kanuni zinatuelekeza vilabu kama tukiwa tuna shida yoyote na waamuzi ni kuwasilisha kwa maandishi kwa TFF, basi uongozi wa Club Young Africans utawasilisha hayo maoni, mapendekezo, kama kuna malalamiko kwa njia ya maandishi kwa TFF. Kanuni inatubana kidogo kuyawasilisha hayo kwenye vyombo vya habari, lakini taarifa hiyo tumeiona kama ambavyo nyinyi mmeiona pia kwenye mitandao ya kijamii, na uongozi utaketi chini kulishughulikia hilo jambo. Kwani kanuni ilikuwa inataka muhusishwe? Hapana, kwa sababu ni jambo ambalo limekuwa jipya kidogo. Kwa hiyo nafikiri ndio wanasema tupo kwenye hiyo discussion ya kuona namna gani tunaweza kuwasiliana na TFF kwenye hili jambo jipya. Kwa nafikiri labda palikuwa pana room pia ya vilabu kushirikishwa kwenye hilo, kuweza kufahamu, kwa sababu yako mambo ambayo yanatakiwa yatazamwe kwa kina kwenye hilo jambo. Kwa hiyo tutawasilisha kwa maandishi kwa TFF hayo mambo ambayo tunaamini yanatakiwa yatazamwe. Mtawasilisha kabla ya mechi yenyewe kuchezwa bila shaka? Yes, kwa sababu kanuni zinatuelekeza kama kuna jambo lolote natakiwa tuwasilishe siku 3 kabla. Kwa hiyo unaweza kuona taarifa yenyewe imetoka na tumekuwa limited kwenye hizo siku 3 kwa mujibu wa kanuni inavyoelekeza. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia namna gani ni nzuri sahihi tuweze kuwasiliana na wenzetu wa TFF tuweze kuliweka hili sawa vizuri kabisa. Na hilo mpaka sasa lijabadilisha msimamo wenu wowote mpaka sasa kuelekea mechi yenyewe? No, hakuna ambacho kimebadilika, lakini kama club, kama taasisi ni lazima pia tupate kuelewa kila kitu kwa mapana yake. Kwa mfano Juma, unafahamu mwenyewe kwenye kanuni ambazo tuko nazo hapa, ikitokea labda waamuzi wanakosea kutafsiri sheria kwenye mechi, wote ni mashuhuda, mmekuwa mkiona waamuzi wakichukuliwa adhabu mbalimbali, si ndio? Sasa kwa mwamuzi kama huyu tunataka tujue pia kama inakata cross, kwamba ikitokea amechezesha au ametafsiri vibaya kanuni, labda kuna kanuni ambazo zitakata cross mpaka huko Egypt, kwa hiyo anaweza kuchukuliwa adhabu. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo tunataka tuyapitie kwa pamoja, na lengo ni kupata kitu kizuri. Kwa hiyo uongozi unaketi chini na utafanya hilo jambo kwa TFF inshallah. Na wakati mnafikiria hayo yote, mmekuja na hoja nzuri sana, mjue ikitokea hivi na kuaje, lakini hili tu la kwanza la hatua hii ya kuwaleta kutoka nje, watu wengi wamekuwa wakilipigia kelele, tunani kama sasa soka linaanza kukua, tunatibu soka linakwenda vizuri. Mimi sipo kwenye position ya kusemea watu wote. Mimi nipo kwenye position ya kuisemea klabu ya Young African Sports Club, na ninachokuambia ni mwongozo ambao naupata kutoka kwenye ofisi ya mtendaji mkuu baada ya kuuliza waandishi wanataka taarifa hii, na upige simu kupata taarifa na mimi nakuja kuwajuza. Kwa hiyo mimi sisemei umma unavyopiga kelele. Mimi nasemea maoni, mawazo na miongozo ambayo yanatoka kwenye ofisi ya mtendaji mkuu wa klabu ya Young African Sports Club. Kwa hiyo hamjafurahia wala mko katikati? Umesema? Mko katikati maamuzi yaliyofanywa na bodi kuleta waamuzi kutoka nje? Nafikiri hujazungumza swala la furaha kutokuwa na furaha. Mimi nawe nimezungumza namna ya waamuzi hao wamekuja, na nimekwambia kwamba tuko aware, na kama taasisi kwa mujibu wa kanuni inavyoelekeza tutatuma hayo maoni yetu, mapendekezo yetu kwa TFF kama kanuni inavyoelekeza, kwa sababu kanuni inatubana sasa kuanza hapa kuchambua kwamba hiki kiko hiki kwenye vyombo vya habari. Kwa sababu jambo hili lipo kwenye kanuni pale, basi uongozi unalishughulikia hivyo. Kwa hiyo ni kipande ambacho umeniuliza na nimekupa ufafanuzi. Kwa hiyo masuala haya ya furaha kutokuwa furaha hatujayazungumza. Otherwise mnaendelea na mauzo, kwa maana mnaendelea na maandalizi kwa ajili ya mchezo wenyewe, na mashabiki wenu wajiandae kwenda kushangilia timu yenu kesho.
Kabisa, mauzo yanakwenda vizuri na tumeona mwitikio mkubwa sana kwa mashabiki wetu wakihamasika kwenda kununua tiketi kwa ajili ya mchezo huu, na hiyo hamasa inarudi moja kwa moja kwa wachezaji kwa sababu wanasoma kwenye mitandao, na naamini watakwenda kuipambania nembo ya klabu yetu pata matokeo mazuri inshallah. Ali, tunakushukuru sana, umetupa jambo la kujadili hapa studio, tunakushukuru kwa muda wako. Asante sana Kamanda, mmemsikia Ali? Yani kuna hoja hapo kwamba je, huyu akiharibu ripoti zake zinakwenda bodi ya ligi pale ama zinakwenda Misri? Huyu urefa huyu. Na watu watataka huyo si alituharibia afungiwe. Anafungiwa kule kwao Misri ama Karume pale. Hilo nalo neno. Kwani hii marefa waliochezesha mechi ya timu ya Ali mbili za mwisho, kuna mtu ametaka afungiwe? Waliharibu. Kuna magoli ya offside au kwa sababu yalikuwa yapi ya offside? Ukuyaona kumbe? Jana Ashraf, hebu msaidie Ansi. Ilikuwa goli la offside. Walifungiwa wapi sasa? Yaani mechi ya mwisho ya Yanga kucheza kabla ya kuelekea dabi kulikuwa na goli la offside. Na ya pili kutoka mwisho pia nadhani. Au unazungumzia mechi za Yanga? Nikajua mechi za dabi za Misri. Mimi sizungumzii dabi. Au si kama wanafungiwa watafungiwa hapa. No, yani I would take him seriously. Kama angeoji kwa nini marefa wawili wa mechi zao pia hawajafungiwa. Si bado kamati haijatoa maamuzi. Haiwezi kutoa kwa sababu inalalamika. Hawezi kufungiwa kwa sababu hajatengeneza hiyo narrative. Yaani unajua kama kuitengeneza. Yaani kamanda, nani anatakiwa kuitengeneza? Yaani kosa alihalalishwa kwa kosa. Yaani makosa yametokea mechi za Yanga zilizopita. Tumezungumza, tumeposti, umeona? Sasa kama wenye mamlaka hawajachukua action, unafanyaje? Lakini pia kuzungumza with the same energy kama kamanda, kama wewe kuzungumza kamanda pamoja na Hans, hata kama tukuzungumza kwa hiyo energy ama tulizungumza kwa energy, wale waamuzi kama watachukuliwa hatua hawatachukuliwa hatua, lakini mamlaka ambayo inachukua hatua ipo hapa. Sasa swali la msingi lilikuwa hapa, ikitokea huyu mwamuzi hii ni mechi namba 100 Juma, maisha yataendelea kwa sababu hata wao waamuzi wetu sawa. Mimi ile siku ya risasi hapa alivyoharibu, nilikuja nikauliza kwamba guys, hii ni mara ya kwanza ya risasi atakuwa anafungiwa? Hapana. Sasa kufungiwa kugarantii mtu hawezi kufanya makosa, ndo maana nawaambia hata huyu Arajiga tunayesema so called ni mwamuzi bora, hakuanza kuwa mwamuzi bora juzi, lakini perception yetu ambayo ndio inabadilika kama hali ya hewa ya Ziwa Victoria. Unajua Ziwa Victoria ndio ziwa pekee duniani ambalo lina zile sudden weather changes. Yani unaweza kukuta huku kuna hali ya kawaida ya jua afu kule ziwani ghafla mvua. Opinion zetu hizi zinazobadilika zenyewe ndio shida, kwa sababu Arajiga leo tunamtaja refa bora, anaweza kaharibu kwa sababu man is to error. Ni jambo la kawaida kabisa. So kama tuna accept kwamba Arajiga anaweza kuharibu man is to error, why should we question huyu refa aliyetoka? Na hakuna refa ambaye anaweza kuchezesha kwa 100% hata huko Ulaya ambako tunaamini. Precisely. Hata waamuzi ambao Jemedali katoka kutuambia kwamba England wana waamuzi bora, kombe la dunia lililopita hakuna hata mwamuzi mmoja kutoka England kaenda kuchezesha. Ripoti ya huyu mwamuzi inaenda wapi? Yaani anayemhukumu ni hawana kwa kupeleka. Hiyo pointi si wanairuka. Wataendelea na shughuli yao kama kawaida. Hiyo pointi wanairuka, hawataki kuizungumzia. Niwa na mamlaka yani ni hivi, twende taratibu. Wanataka kuelewa. Ni sawa na chukulia mfano wewe Juma umesafiri. Sawa? Umekwenda let's say Seychelles. Umekwenda Seychelles ukapigana na mtu ukakamatwa. Sawa? Utakuwa prosecuted kwa sheria za Seychelles mpaka aje kufika mambo kwamba uwe extradited. Kama kuna extradition treaty kati ya Seychelles na Tanzania, utakuwa ni mjadala siku nyingine. Tukija kwa marefa, the appointing authority hawa marefa ni bodi ya ligi na TFF. Kwa hiyo kama wakiharibu, wana serve katika jurisdiction ya Tanzania. Kwa hiyo consequence twende taratibu. Consequence yao next time hawatakuwa considered, watakuwa considered waamuzi wengine. Umeelewa? Lakini kama tunaamini kwamba hili ni swali gumu sana la kuuliza, kwamba tutakuwa tunazua mjadala mwingine hapa, it's like that. Lakini reasoning, logical reasoning ya kawaida kabisa ni kwamba the appointing authority ndio itakuwa the sanction. Asante kamanda. Kuna point nilizungumza mwanzo, tujue ya mambo yanavyokwenda.
Mimi nilizungumza pointi moja mwanzo na Ali ndo amekuja kuirudia kwamba vilabu vina mamlaka au vina haki ya kuappeal kama havijakubaliana na mwamuzi, na kanuni zinawaruhusu kufanya hivyo kwa kipindi kabla siku 3 kabla mechi haijachezwa. Sasa waamuzi wametangazwa jana kabla siku 2 za mchezo. Hiyo kanuni ya 8 iko wapi? Jemedari si amesema hapa wale wanaamua tu. Ametoa maoni, kanuni ya 8 inazungumzaje? Yani kwa upande wa bodi hakuna mtu anaweza akawapangia wapi watoe muamuzi. Popote unakopata wao watatoa muamuzi. Ila vilabu vina hiyo room ya kuuliza na kuhoji au kama hawajaridhika na huyo muamuzi wakapeleka ambazo ndo siku 3 kabla ya mechi. Maamuzi katangazwa kabla siku 2. Hiyo haki ya vilabu iko wapi? Nadhani katika hali ya kawaida unajua kuna msemo mmoja wa Kiingereza anakuambia everything is a conspiracy when you don't know how things work, kwamba kila kitu ni njama kama hauna idea ya jinsi ambavyo vitu vinafanya kazi. Sawa. Kanuni inasema kwamba malalamiko ni siku 3, lakini referee amekuwa appointed kabla few days. Kama una legit reasons za kutomwamini yule refa, the fact kwamba mechi bado kuna siku 2 za hicho kitu kutokea, it means kwamba ile kanuni ambayo imesema kwamba ni siku 3 kama wao bodi ya ligi wametangaza ndani ya siku 2, it also means kwamba hata nyinyi ndani ya siku 2 mnaweza kulalamika. Hakuna kitu kama hicho na wewe ukilalamika malalamiko yako yatakuwa accommodated, hakuna mtu atakayekataa. According to kitendo cha kupeleka unachokibisha Ansi sijui kama ni sawa, lakini according to Alikamwe wamesema wanaandika ndani muda tutampigia tena, nadhani tutamuuliza kama mfanyaje. Wanaandika wanachotaka kukiandika kupeleka TFF, manake huu muda ambao umetolewa ndo ambao wanaona na unatosha. Hiyo sasa ni tafsiri yako, sio tafsiri yako, sio tafsiri. Kanuni unaweza kutumia hata mazingira kutafsiri kitu. Kanuni na demand, lakini wao imewafikia kulingana na muda ambao pengine sio sawa. Kwa hiyo wanatumia huo muda ulioko. Kama ni swala la kanuni, ina maana hata waliotoa taarifa wako nje ya kanuni. Hivi ambapo tunadili nao humo. Hivi ngoja niwaulize kitu kwamba hilo lalamiko la Afrika haliwezi kufanywa kazi. Unavyouliza hivi, unavyouliza hivi. Yani unasikia tafsiri yake ni kwamba bado dakika 15 ifike saa 5 kamili, lakini tuko hapa tunapewa nguvu na K4S Security.